Langu jina naitwa Manpolo. Nikukumbusha basi, wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, hebu fanya hivyo hivi sasa ili tuweze kwenda sambamba. Leo hapa Serash TV kuna jambo nataka tuzungumze. Na kama ilivyoada basi, mimi kila ninapopata jambo ambalo naona linatija huwa napenda sana share na watu wangu. Katika haya maisha ambayo tunaishi, mara nyingi huwa hatufahamu tuwe wapi na kwa wakati upi ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Mara nyingi iko hivyo. Pia huwa tunajikuta tukiwalaumu watu kwamba kwa nini fulani hafanikiwi, kwa nini fulani anafanya hivi, anafanya vile, kwa nini fulani hafanyi vizuri. Tunashindwa kufahamu kwamba sehemu tulipo au sehemu walipo hawa ambao tunawalaumu sio sehemu sahihi, na ndio maana wanashindwa kufanya kilicho sahihi. Hapa nisikilize kwa makini. Wote tunamfahamu mnyama Simba, lakini pia wote tunamfahamu samaki aitwaye Papa. Simba ni mahiri sana katika swala zima la uwindaji, lakini akiwa mwituni. Alikadhalika, Papa naye ni samaki mahiri sana kwa uwindaji, lakini akiwa baharini. Sasa basi, pamoja na umahiri wa Simba katika swala zima la uwindaji, tukisema tumchukue Simba na tumpeleke baharini ili awinde, unadhani itakuwaje? Ataweza kuwinda? La hasha. Sasa basi, pale tunapoona kwamba Simba huyu anashindwa kuwinda baharini, tunaanza kumshushia lawama kwamba Simba si lolote, si chochote, anashindwa kuwinda. Tunasahau kwamba Simba huyu pamoja na umahiri wake, lakini hayuko sehemu sahihi, kwa sababu baharini sio mahala pake. Simba mahala pake ni mwituni. Lakini vivyo vivyo, tukisema tumchukue Papa kwa sababu tu Papa ni mahiri katika uwindaji, alafu tukamweka mwituni tukitarajia kwamba Papa huyu atawinda, unadhani Papa atafanikiwa? La hasha, kwa sababu mwituni Papa si mahala pake, kwa hivyo atafeli. Kitakachofuata, tutaanza kumporomoshia lawama kwamba Papa si lolote, si chochote, amefeli na kushindwa kuwinda. Lakini tunasahau kwamba ameshindwa kwa sababu hayuko sehemu sahihi. Papa mahala pake ni baharini na si mwituni. Hivyo hivyo basi, jiulize na wewe mwenyewe, hapo ulipo ni mahala pako sahihi? Wakati mwingine huenda ukajikuta unajikatia tamaa katika maisha yako, kwamba mafanikio kila kukicha kwako wewe yanakuwa ni ndoto. Mafanikio yanazidi kukutupa mkono, hatimaye unajikatia tamaa. Kumbe unashindwa kugundua kwamba pengine wewe ni miongoni mwa Simba wanaong'ang'ana kuinda baharini wakitarajia kufanikiwa, hali ya kuwa baharini Simba wewe si mahala pako. Mahala pako wewe ni mwituni. Au pengine huenda ikawa wewe ni miongoni mwa Papa wanaong'ang'ana kuinda mwituni. Masiku, wiki, miezi, miaka na katika, mafanikio kwako yanazidi kuwa ndoto. Unasahau kwamba Papa wewe mwituni si mahala pako. Papa wewe mahala pako ni baharini. Ewe Papa, hebu rudi baharini, katafute bahari ilipo, fanya umahiri wako wa uwindaji, utaona kama hautofanikiwa. Lakini wewe Simba unayeng'ang'ana kuinda baharini, hapo si mahala pako. Rudi mwituni, kawinde mwituni, utaona nini kitakachotokea. Kwa hakika utafanikiwa. Ndivyo tunavyoishi sisi tulio wengi. Tunapenda sana kupoteza muda katika sehemu ambazo si za kwetu. Tunapenda sana kupoteza wakati katika nafasi au kazi ambazo si za kwetu. Miaka na katika, mafanikio kwetu sisi yanazidi kuwa ndoto. Brothers and sisters, hebu jaribu, toka hapo ulipo, jaribu kutafuta kitu kingine cha kufanya. Pengine hicho unachong'ang'ana kukifanya miaka nenda rudi bila ya mafanikio, huenda si mahala pako. Pengine wewe ni Simba uliyeng'ang'ania kuwinda hapo baharini, ndio maana ufanikiwi. Katafute mwitu ulipo, winda mwituni Simba, utafanikiwa.
au pengine wewe ni papa unaengangana kuinda mwituni hali ya kuwa hapo mwituni si mahala pako. Nenda katafute bahari ilipo papa, utafanikiwa. Wenye akili timamu hapa watakuwa wamenielewa. Wale wenzangu na mie vichwa vigumu, basi hapa tusichoshane. Cha kufanya wewe drop comment hapo chini, nitafute inbox private, nitakuelezea zaidi. Langu jina naitwa Man Odo. Tukutane tena hapa hapa the place to be. Nazungumzia Serash TV wiki ijayo. Kwa heri ya kuonana. Siku njema.